ربي زدني منك علما وانلني منك فهما، قم الى العلم هلما وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. ربي زدني منك علما وانلني منك فهما، قم الى العلم هلما وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا انك انت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. باذنه تبارك وتعالى ان شاء الله ليله تتعزى مسعر الجنائز. ليله باذن الله تتعزى مسعر الجنائز. Na kabla hatujaanza kusomeni zile za jana ambazo ni shuruto zote. Bismillahirrahmanirrahim. Asur ijini kwaani shuruto hutubatayn, sharti za hutuba mbili, asharatu minkum at-taharatu al-mutawajjiha ani hadathayn mutamatatayn al-asrari turushu wal-akbari nakum at-taharatu na ausuguru mwili wake bisidiri kwa mkunazi
وأن يصب الماء عليه ناممين مادي دوياك ثلاثا مرتات. فصل هيك الكجوانيو أقل الكفاني أتاتي وكفاني ثوبه لنقوه يعمه إلى المنيا وأكمله نوكمل فوق زيد للرجل ومنمم ثلاث لفائف لمشوك متات وللمرأة ومنمك قميص لكانز وخمار نمسوال وإزار نككوي ولفافتان لمشوك مريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل هيك الكجوانيو الذي يلا ويقام يلزم للميت يملزم ميت أربع خصال لمنبو ماني غسله لكموشا وتكفينه لكم كفيني والصلاة عليه لكم صلية بياك ودفنه لكم زيكا. فصل هيك الكجوانيو أقل الغسل أشاك وكم وشميت تعميم بدنه لكينيزة من الوليشاك بالماء وماجي وأكمله وكمل فوق زيد أن يغسل لأوشي سوقتيه تكوزة كبير وأن يزيل القذر لأولوش أشاف من أنفه كتوك ونقوك وأن يوضعه نعم توديشي وأن يدلك بدنه أو سبوع لواك بالسدر والقناس وأن يصب الماء نعممين ماج عليه بياك ثلاثا مرتات. فصل هيك الكجوان أقل الكفن أتاتي وكفين ميتي ثوب النبو يعمه إلى يومينها وأكمله وكمل فوق زيدي للرجل ومنامه ثلاث لفائف لمشوك متات وللمرأة ومنامك قميص لكانز وخمار نمسوال وإزار نككوي ولفافتان لمشوك مريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل بجنه الغالي الذي يلي وقام يلزم للميت يلزم الميت أربع أشخاص من أمته غسله بالمشاة وتكفينه لكم كفيني والصلاة عليه لكم صلية بذلك ودفنه لكم زكاة. فصل بجنه الغالي أقل الغسل بجنه الغشة تعميم بدنه لكل ميت بالميت بالماء وأكمله لكم الثوب
لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فصل هيك الجواب الذي أمر بابا يلزم للميت يلزم ميتي أربع خصال من أموالي. ما بابا يلزم ميتي نمام تقريبا مهمنة. تقريبا نمام مغابي مهمنة. درس ياليو تشينجيا كتكمامو يدفو غامنا نتشامين بيت نا صوتي ونسيك اختارو قدميان بإذنه إن شاء الله تتحس بالخاتمة تكون شوية إن شاء الله. نا تكيولوكا دنياني تمتواتو وزوري وتكوتو شغولكيا. كنا مابو تقريبا منه يتوى كشاكوفا هيا مابو اللزيمة أفرميوه اللزيمة أفرميوه هيا مابو ناس أفرميوه هيا مابو ناس تتقل يبوونه وميليه zake kuna hukumu gani alladhi yali amwamba yalzamu lilmayiti yamlazimu maiti arba'u khiswalin ni mambo mangapi? Mani haya mambo mani ambayo tunayasoma, kuna baadhi ya mambo hata tukiyasoma kitabuni ili tuyaweze kuyafanya vizuri ni mpaka tuyaone. Masala ya maiti baada ya kuyasoma kitabuni inatakana mtu afanye nini? Aone. Yaani tukizungumza kwamba maiti huoshwa, inatakana wewe mwenyewe uhudhurie katika kumosha maiti, watu wanaomosha uangalie, ndio utajua ile tulisoma katika fiqh tulisoma hivi. Basi na mifano kama hii. Yalzamu lilmayiti yamlazimu maiti asema ni ghasluhu kumosha. Jambo la pili takfinuhu kumkafini. Jambo la kwanza ni ghasluhu ni kumosha nani? Maiti. Maiti kuoshwa ni lazima, na tutakuja kuona huko mbele ikiwa maiti hakuoshwa hubidi afukuliwe ili aoshwe. Tutakuja kuona mbele kale mambo ambayo kwamba maiti kama hakufanyiwa lazima afukuliwe ili afanyiwe. Moja ya hayo mambo ni ghusl. Ikiwa maiti hakuoshwa hata kama amemaliza wiki mbili, hata kama twaona yakuwa ameanza kuoza, atatolewa maiti kama yule ashughulikiwe tena aoshwe akafiniwe ndio aswaliwe. Afanye nini? Akatikati. Maiti ambaye haoshwi, maiti ambaye haoshwi ni yule ashahidi aliyekufa vitani, vile cha Waislamu na makafiri akauliwa, huyu ndiye maiti ambaye kwamba hafanyi nini? Haoshwi na wala haswaliwi maiti kama huyu, lakini tutamkafini. Kumkafini lazima, lakini kumuosha na kumswalia hayo ni mambo. Maiti ambayo ni kafiri muna khiari, mkitaka mtamuosha, mkitaka mtufanye nini? Hamtumuosha. Ama kumswalia ni haramu. Famiana na shehe. Maiti ambayo ni shahidi tumesema haoshi wala haswalini, lakini kukafiriwa ni lazima. Maiti ambayo ni kafiri, pale jirani yenu akufa mtu ambaye ni kafiri na ni mtu mwelewana, maadamu ni kafiri waweza ukamuosha Kiislamu, lakini haufai nini? Kumswalia Kiislamu. Ikiwa ni muahad ni dhimmi au ni mambo mengine ambayo kama kusikizi hakuna au muahad wala hakuna
au wanaoitwa nini? Wanaoitwa dhimmiyina. Hivyo jambo la kwanza asema ni ghusluhu, ni kumuosha, wa tadfinuhu, na kumkafini, wa salatu alayhi, na kumswalia, wa dafnuhu, na kumzika. Na yote kila moja litakuja maelezo yake kiasi. Aqallu al-ghusli, uchache wa kumuosha maiti, ta'minu badalihi bil ma'i, ni kumweleza mwili wake kwa maji. Kuosha maiti kuna mara mbili. Kuna kumuosha maiti ile ambayo kwamba ni alwaji. Sawa. Au mtumie lugha, kuna kumuosha maiti kwa uchache lakini kama umetekeleza. Na kuna kumuosha maiti kwa ule ukamilifu kabisa. Kumuosha maiti kwa uchache na iwe imepatikana wajibu ni yule maiti ulaze, umiminie maji kuanzia kichwani mpaka miguuni, hakikisha kwamba mwili mzima umepata maji, umgeuze yule maiti, umiminie maji mwili mzima upate maji. Halas, ma akbala wa ma adbara, yale maji yapate sehemu hii ya mbele na kwenda mgongoni, pia maji yafike. Maiti ukishakumwagia maji kwa namna hii, ukahakikisha kwamba mwili mzima umepata maji, ushaosha maiti, ushamaliza. Lakini sunna ya kumuosha maiti, sunna ya kumuosha maiti, maiti huoshwa na maji mara tano. Sunna ya kumuosha maiti, maiti huoshwa na maji mara ngapi? Mara tano. Mara ya kwanza, maji ya kwanza utakaomiminia ni kumuosha hichi kichwa na kumuosha hizi ndevu zake. Haya ndio maji sampuli ya kwanza. Na maji hayo hayo ndiyo mtakayomiminia baada ya kumuosha kichwa na ndevu. Kisha mtachukua maji sampuli ya pili, mtamiminia ma akbala min jasadihi, sehemu ya mbele. Atakuwa amelala vizuri, atamiminiwa hii sehemu ya mbele. Tufahamiana. Na hii sehemu ya mbele katika kumiminiwa, kwanza huanza na upande wa kuliani. Kwanza mtamiminia maji upande wa kuliani, kisha mtamiminia maji upande huu wa kushotoni. Baada ya kumiminia maji upande wa kushotoni, kisha mtamgeuza. Katika kumuosha maiti, maishi haoshwi tukutuku. Hamumbakishi maiti shakala mahala makama muosha. Maiti juu yake huwa kuna nguo, kuna leso juu yake. Kuna leso mbili zile, au kama ni moja kwa moja haijakatwa, tufahamiana, ile nguo huwa imestiri vizuri yule maiti. Hivyo tunaposema yule maiti huoshwa juu yake, huoshwa na huoshwa upande wa kuliani, ni kwamba ile sabuni huwa yapita juu ya ile nini? Yenele leso. Na hata kama mtu ile sabuni atakayomosha maiti ataitia kwa ndani ya leso, lakini mkono wake utakuwa umefunikwa nini? Na leso. Ili itakuwa hiyo kushukua tu maiti chuhoni, kifuani, sehemu zake za siri, lakini hamuoshi huku unamwangalia shahada baba ya makosa. Tufahamiana maneno, si vizuri wala haifai. Katika na kila leso ikishakuoshewa, ili leso hubadilishwa. Au ni mambo ambayo tumeona katika kuosha maiti. Maiti za kaosha na leso hata pea tano, pea sita, fahamiana. Na wenyewe baada ya kumaliza kuosha zile pea, sizioni zikivaliwa tena. Kwa mara nyingi unaweza kupeleka msikitini. Wana kuswali hata sivyo, hikma yake ni nini? Lakini hilo sielewi kwenye kitabu. Lakini ni mambo nimeyaona kwa Kiswahili. Zile nguo wanazoishiwa maiti aghlabia huwa hazivaliwi tena. Kuelewa kwamba ni msikitini, sababu sio. Baada ya kumuosha maiti, tumesema kwanza maji ya kwanza tumuoshe kichwani na ndevu, right? Kichwa chote hichi na ndevu zake. Tukasema maji sampuli ya pili tutamiminia ma akbala min jasadihi, lakini upande wa kulia, si ndio? Tukasema maji sampuli ya tatu tutamiminia ma akbala min jasadihi, lakini upande wapi? Kwa kushotoni. Kisha baada ya hapo tutamgeuza yule maiti. Kugeuzwa kwenyewe hachukuliwi akalazwa kifudifudi, hapana.
kushikwa na watu wakamuinua. Sio modelo kama kwa maita kutengenezesha ile sampuli. Lakini kushikwa ile meta akainuliwa kwa ubavuni upande wa kulia kwa mgongoni. Kisha yule mwenye kumuosha na wakati huo mwamgeuza tayari nguo yafutwa ili kusitiri sehemu yake hii ya makalio. Wakati mwamgeuza yule mwenye kuosha kati ya vile vile mkono upande wa mgongoni lakini kwa upande wa kulia. Asugue mmemine maji. Kisha mtamuinua tena kwa upande huu na ile nguo yafutwa, asuguliwe kwa upande wa kushotoni huko mgongoni lakini kumuinua nini? Yakimalizika maji hayo. Yakimalizika maji, maji sampuli ngapi hayo? Ya kichwani, upande huu na upande huu, na upande wa migongoni, kisha kuna maji ya mwisho. Ambayo maiti huoshwa nayo. Hayo maji ya mwisho ni yale maji ambayo huwa yametiwa kafuru. Sawa? Mwanadamu ni mwepesi sana kuoza. Kati ya mwanadamu na mbuzi, kati ya mwanadamu na ng'ombe, kati ya mwanadamu na mnyama yoyote ambaye akifa hachukui masaa mengi mwanadamu. Mwanadamu akifa, msipomtia kwenye mafriji hayo, msipomtia kwenye nini hizo, mzihitaji hizo, mochari hizo, akapigwa yale masindano, akawekwa kwenye barafu, sasa ni ataoza. Mnyama mwingine yoyote huoza, lakini kidogo usurvive. Tufahamiane, kidogo usurvive. Lakini mwanadamu kwa sababu ya chumvi yake ya mwilini, namna ilivyo, kumfanya mwanadamu hawezi kukaa muda mrefu baada ya kufa. Sasa mwanadamu yule, wakati wa kuoshwa ile maji ya mwisho, hutiwa kama ni kafuri, kuna viungo viungo hutiwa. Viungo ambavyo kwamba husaidia kuivunja ile harufu ya ndani ya mwanadamu. Yeleka maneno. Na hati ile kafani pia, kama tutakapokuja kuona, na vitu ile kafani pia kutiwatiwa. Ile vitu vyote, kuna mafuta mazuri, kuna unga unga pale kuwekwa, zile zote ni kumsaidia yule mwanadamu, ili asichache. Tufahamiane, wale wenye kumbeba wasimsikie kwamba ana harufu mbaya. Na maji anayoshiwa maiti ni maji ya kwenye fukufuku. Maiti haoshi na maji baridi, wala haoshi na maji makali ya moto. Maji yanayooshewa Kiarabu inaitwa ma'u karah. Ma'u karah ni maji ya fukufuku, hayana baridi wala hayana nini? Hayana moto. Basi hii tuliyozungumza ni sampuli katika sampuli za kuosha maiti. Maisha uzokamuosha na maji sampuli tano, uzokamuosha na maji sampuli tatu, uzokamuosha na maji sampuli saba. Yategemea kila mtu bila na mfanyini, anavyoosha maiti. Kitu muhimu katika kuosha maiti, ni mwili mzima upate maji. Na kabla ya kuosha maiti, jambo jingine ambalo ni muhimu, kabla ya kumuosha maiti, ni lazima kwanza umtoe zile najisi ambazo kwamba anazo. Yaani kwa ile maiti ana najisi, uhakikishe zile najisi umezitoa. Ikiwa ni najisi ainia, hakikisha umeitoa. Ikiwa ni najisi ya hukumia, umiminie maji. Na mmesoma huko nyuma, tumesoma najisi ainia na najisi ya hukumia. Mnasumbuka? Milango inasumbuka. Na ikiwa ni najisi ni ainia, lazima iondoshwe. Ni ile ambayo kwamba laha tamu au laumu au rehu. Ikiwa najisi ni hukumia, ni ile ambayo kwamba haina moja kati ya sifa hizo. Lakini lazima maadamu ni hukumia, itamiminwa maji. Katika mambo ambayo maiti hufanyiwa, ni lazima akamuliwe. Lazima maadamu maiti akamuliwe. Kufahamiana, kabla ya kumshughulikia haya mambo, lazima akamuliwe kama atakapokuja hapa mbele. Kwa hivyo tumesema aqallul ghusli ta'minu badanihi bil ma'i, ni kueleza mwili wake mzima kwa nini? Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kumuosha maiti ayaghsila sawqatayhi, ni aoshe aibu zake mbili, yaani umuoshe sehemu zake za siri, sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Ndio maana tukasema maiti
kuoshwa na mtu ambaye alikuwa kuweka siri. Mwanadamu akiwa hai na mwanadamu akifa tofauti. Eleweni hiyo. Mwanadamu akiwa hai na mwanadamu akifa ni tofauti. Kwa hivyo ikiwa yule anayekwenda kumuosha ni wale tuliowasoma katika taalimu mtaali mithalu kadhalika. Mtu ameyazungumza sana. Fahamiana, kisha kuona jambo tu yeye, kisha fika nchi imezungumza domodomo. Basi ukiwa huyu domodomo atapata kumwaibisha maiti wenu, atapata kuzungumza mambo ambayo mwanadamu wakati roho yatoka, kuna wengine wakati roho yatoka watu hujikufanya haja kubwa. Eleweni, asizungumze babu kile mambo ambayo tumepata kuosha baada ya maiti tumeyaona. Ile wakati mtu roho yatoka, ule uchungu wa roho kumtoka, fahamiana, mtu ajifanyia haja kubwa na hajui. Sasa mambo kama hili ni mambo fahamu fahamu yafanya nasiwe sawa ufanye na kusukuma kwa nini mosha fulani nikaona basi na wewe waje shekhi yuko huko angalau mwenzako ni wewe utakwaje yeleweka vijana. Kwa hivyo akmalu huu ukamilifu wa kuosha maiti anyadhila ni aoshe sawataihi chuku zake mbili, wa anyuzila alqadhara na auondoshe uchafu min amfihi kutoka kwenye pua yake. Kwa hii pua hii, hii pua hii, yule mwenye kumuosha maiti kuchukua kitambara sawa akakivaa kwenye mkono, kama ni kitambara ile ile sanda akatumia kutengeneza gloves kabisa, au kama hakutengenezewa kwenye sanda gloves basi hata na gloves za dukani, yule maiti, yule mwenye kumuosha maiti hutia kidole kwenye pua, akamtoa toa ile makoko makoko chafu chafu. Na hata kumuosha sehemu za siri pia kutumia nini hizo gloves, ikiwa ni kile kitambara cha sanda au kama ni gloves za dukani, lakini mtu amtoe ile uchafu. Maiti huwezi kumkamua tumbo maiti akatoka uchafu ikiwa bado amelala. Kuna namna kumshika maiti kumuinua hii magoti yake haya mafuta kuyakunja, halafu mwayachanisha kidogo hivi, tufahamiana, halafu na huku mwamuinua. Sasa hajakaa kama nilivyokaa mimi, amekaa kidogo, amekaa kwa hivi na miguu namna ile. Mkimkamua maiti uchafu kutoka kwa haraka na kutoka na uchafu mwingi zaidi. Tufahamiana, mtamkamua mkamue na hamwezi kumweka maiti hivyo, ni mpaka alipokufa tu mwe mkimshughulikia. Mwambia mwanadamu akifa ni mwepesi kubadilika, si hivyo? Jambo la kwanza, mwanadamu akifa viungo huanza kukakama, mkono wafanya hivi kwa sababu damu yangu yazunguka. Lakini siku damu ikisimama, mkono hautofanya hivi, tabakia hivi kama ni hivi hivi, au kama niko hivi wakati nakufa na mkono tabakia hivi. Hasa ni jukumu lenu nyinyi muje maji ya vuguvugu na kuna mafuta fulani, mkifungua vile vidole mpaka vitanyooka, mkilainisha huku, mkilainisha hizi, kwa namna ambayo wakati mwaniosha mwamosha maiti hata mkichukua mkono kuleta hivi toka kwa nini ukija. Na hilo jambo halifanyiki mara moja, hufanyika mara baada ya mara. Mweza mkamshughulikia, mkaketi baada ya masaa mawili matatu, mkaenda mkamfanyia tena, mkamtia maji ya moto na kumweka yale mafuta kumlainisha vile viungo miguuni. Ndiyo maana ule maiti mtakuwa mkamwinua, hamjoni mtu alifa baharini, wanafa baharini kila mmoja. Kuna wengine akifa mikono kwa iko hivi, kuna mwingine akufa kwa iko hivi. Mbona akufa mikono ibakia hivi? Ni kwa sababu ile roho ilipotoka mkono wake ulikuwa hivi, kwa sababu damu imesimama haipigi tena, mkono hauwezi kurudi hivi. Sasa kwa kuwa amekufa baharini, hakupata watu wa kumnyosha viungo, mtamtoa yuko hivi na kuregesha mkono mpaka urudi sawa sawa, kipindi hicho wani kibarua. Sasa na sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ya ukamilifu wa anyuwadhiahu, amtawadhishe maiti. Maiti utamtawadhisha kama kwamba alienda kuswali vile vile. Kisha uanyaduluka badanahu bisidri, au sukue ule mwili wake bisidri kwa mkunazi,
وأن يدرك بدنه نعصبوه مليواك بالسدر قليمي مكنازي كتو وقوف يعني يقولون كتومك زماني وسويزة كتومي سابوني فاميانا وسويزة كتومي عنيني سابوني بدلي مكنازي سابو مكنازي أو بتكاني وأن يسب الماء نعملين ماجي عليه يوياك ثلاثا مرقبي مرقشاتش يندو سنقول يقول موشنان ميت فصلون هيك انتجاوان أقل الكفن وشاتش يقوم كفين ميت ثوب نقو يعمه إلى المينيا وشاتش يقوم كفين ميت نقو إلى المينيا وإلى المينيا kwa mfano wezi ukadukani ukachukua nguo ukanunua nguo nyeupe au kama wewe una nguo nyeupe wezi ukachukua ukaini cha maiti ukamfungafunga kwa mchachio kwenda ukamzika. Almuhimu ni nguo ambayo kwamba imemwenea kuanzia kichwani mpaka wapi? Miguuni. Tufahamiane, uchache nguo, lakini ukamilifu wa kafani lirajuli kwa mwanamume thalathu lafaifa ni mashuka matatu. Ukamilifu wa kumkafini maiti ni thalathu lafaifa, ni mashuka mangapi? Mashuka matatu kwa mwanamume. Kila shuka moja katika hilo, kila shuka moja katika hilo lamfinika kuanzia kichwani mpaka wapi? Mpaka miguuni, kila shuka moja. Tufahamiane, mtu ambaye akikafiniwa hafinikwi kichwa ni mtu ambaye amekufa katika ihram. Mtu akifa katika ihram akikafiniwa, kichwa chake akifanya nini? Akifinikwi. Au mwanamke ambaye amekufa na yeye hali ya kuwa ni muharima, mambo ya haji, hawa wote hawafiniki, hawafiniki kile kichwa chao. Mwanamke hafiniki uso wake, kichwa kufinikwa huwashwa uso. Mwanamume kichwa chenyewe chote hichi hakifinikwa. Walilmarati, na kwa mwanamke kamisun, ukamilifu ni kanzu wa khimaru na msuwani wa izaru na kikoi walifafadani na mashuka mawili. Suali litakalokuja hapo, huyu mwanamke ukamilifu wa sanda yake ni kanzu, ni kama izaru zetu. Yeni mtachukua sanda yako ni piani ndio sanda yake? Hapana. Kwenye ile ile kafani ya mwanamke, ile ile kafani yake mnayokwenda kununua dukani, wale wanaoshona wajua, sawa, wajua kwamba hii ni kanzu. Ile kanzu ya mwanamke kuna mahali pake huwekwa. Hii ni khimaru, hukatwa ile khimaru, ajulikana hii khimaru huwekwa hapa. Ile izaru hukatwa, ajulikana izaru huwekwa hapa, na zote hizo zashonewa pale pale kwa mikono, sawa. Kisha na ile mashuka mawili ambayo yako kwa chini yanajulikana kufanya namna gani. Fahamiane, na hii ni katika mambo ambayo yafaa watu wayaone. Siku hizi yamepungua. Zamani mimi nilipoanza kusomesha hapa Swalihina, hapa mitaani ukifa mtu ilikuwa sasa ndio hapa ndio asili ya kujifundisha kushona sana. Hapa mitaani ukifa kwa kifiliwa, ilikuwa watu hawaoshoni sana, sanda zilikuwa zikiletwa hapa. Wakati huo mimi ni mwalimu mdogo mdogo, Musa Shuaibu, Musa Kingi, Musa Mahmud, hawa ndio walikuwa wakizishona. Sasa wakizishona kwa kiangalia, ah, kumbe ni hivi, tumesoma katika fikra, kumbe ni hivi. Tufahamiana, lakini siku hizi kama wambia hawafi, hatuombei Mungu wafi, lakini kama na wakifa washonene sana. Sasa wengi wenu hapa utakwenda kusomesha, hata hamjui sasa za shonwa vipi, lakini inshallah misuba tajalia tutaliwa sote biidhnihi tabaraka wa taala. Na bora zaidi ya sanda iwe ni nguo nyeupe na iwe ni mpya. Bora zaidi ya sanda ni iwe ni nguo nyeupe na iwe nini? Ni mpya. Kama hakuna nguo nyeupe atakafiniwa na nguo yote. Kama iko nguo nyeupe lakini si mpya, ni nguo ambayo kwamba ishawahi kufuliwa,
pia hakuna neno, lakini mkipata nguo mpya tena nyeupe ni bora zaidi. Maiti kama yule akafini, tumefahamiana? Tumesoma hizo leo, sio? Kuna mtu ana swali yote au kwa sababu ni masala ya kufa kufuma kwa kuuliza? Aswali. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.